Babu tu fai fo, hapa ndipo. Nakwambia bana Joy, masikuizi kutoka tu manu uhuru wafunge mkoro atupatangi udo kwanza mandenga man. Hizo ndenga ju. Mami nakwambia kwanza sahii nimetulia kama lai Mungu moja sijapiga mboka. Hata sijui ya msinda toa wapi sahii. Mi wanaingekuwa tu area yetu. Brother uko na nguo au ni chome bro? Sina, mi niko na tu nare. Sora beba aje nare man. Kwa tu nare peke yake lakini ishwage. Nafuaka, nipigi hata fuaka man. Mi sina. Utachoma msi? Mi siye, sitaki hiyo. Mbona uchomi bro man? Ebu nionje kwanza. Ebu onja la. Acha, acha kunituru bro. Bro mibi kajaba kamesonga. Jaba, walai tena. Bro kumbona nekianga mali yangu radi. Nishikia msi yangu sirwade. Indo shikisha badaye. Kwani mfuko lienda wapi? Kwani likuwa gana na njugu. Kwani upeleka wapi? Zumeka topa nyuali msi. Buda. Walai rima chupaka izi amazi kimwe. Wangecha hii. Asiye na pimwa mani, kwenye ukitura mka, unitikitura mka pala hiko chini kwa nani? Kule mkoro. Chanda rubia yele. Kwenye... Oya! Oye Masai! Oya nda uo! Masai! Unafanya nini bezi yetu mani? Anakojoa bwana. Unakojoa ni nani? Unakojoa bezi yangu. Kwa nimesha iteke nikikamu kunyora kwa keza yako Masai. Mimi anakojoa bwana. Iko jito. Kwani iko jito. Unajua kuturu sana yao. Acha hiyo mimi nakojoa bwana. Kani mtu kama anakojoa iko jito. Hapo hapa. Kwani mtu kama anakojoa iko jito. Unanyora zetu. Acha kujenga bwana. Oya nda kwani unadhani hapa ni Tanzania yo? Hii blazi yako yenyu. Hapa kama hii yenyu unachukua na pele. Hata mjoto bwana. Oya toka hapa yo. Atapiga mtu rungu. Unajua pia atapiga mtu rungu. Tunataka kujaribu man. Jaribu. Jaribu ona bwana. Mama sasa anajua na tupima akili yeye. Kwani yako shida? Hako shida gani? Mimi atapiga mtu. Unajua jaribu ona. Atapiga mtu rungu. Kwani Wewe unajua. Unachukua peleka nyumba. Chukua heri ya peleka nini, nyumba. Nini? Pika heri. Unapiga nani? Hapo bado ndio hapo kuzoe. Tuko chola kwa kuko na passport mbili ya Kenya. Mimi hapa najikojoa. Ndio kwa hiyo. Ndio kwa moleshe, moleshe. Atapika mtu anasema nini hiyo kitu gani? Ndio kwa moleshe, moleshe ndio. Kupiga kofi. Moleshe kwa nini nisini? Na kupiga kofi. Kutandika, najua mimi sitakuwekelea mimi atakwenda.